Wanawake TV. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimezindua mpango wa kwanza wa mafunzo ya ujasiriamali na usimamizi wa biashara kwa wanawake wajasiriamali yenye lengo la kuwapa ujuzi, maarifa na kujiamini ili kustawi katika ulimwengu wa biashara. Mafunzo hayo yatatolewa kwa muda wa mwezi mmoja katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Usianzishe biashara kupata pesa. Anzisha biashara to solve the problem. Yeah? Anzisha biashara to solve the problem. Usianzishe biashara kupata pesa. Hili ni la muhimu sana. Watu wengi tunaanzisha biashara, nikiangalia matatizo yangu, nataka kulipa school fees shilingi 5000, au hebu nianzishe biashara tukalipa shilingi 5000. Umeshaji limit tu shilingi 5000. Wakati ungekuwa unatafuta solution to problem, labda ungepata 10000, 20000 au 30000. Lakini when you solve the problem, unakuwa umecreate pia value. Uwe positive, napoingia darasani kwenye kujifunza, uwe positive, na ujiexpose kwa watu ambao utakuwa nao hapa. Utafute kujua wenzao wamefanyaje, wamefanikiwaje, au hata pia wameshindwaje. Na naomba muwe willing to share these experiences, hata pale ambapo umeshindwa. Share na wenzako kama nilishindwa tu. Najua sio kitu kirahisi kukubali kwamba nimeshindwa hivi, lakini mimi nimeshare kidogo hapa. Nishindwa biashara ile kwa nini? Nikiangalia mambo yote tulikopa mapema. Kwa hiyo tukajipa deni kubwa mapema sana kwenye ile biashara. Kwa hiyo tikisika kidogo tu tukakwama. Lakini fanyeni kazi vizuri na taasisi za fedha. Unapokopa, unaona unapata matatizo, uwe wewe wa kwanza, kwa sababu wewe kwenye biashara ndio unajua, unaona tatizo kabla benki haijaona tatizo. Kwa hiyo uwe proactive ku approach benki, kwamba jamani, nilipanga hivi, nikiangalia hivi, naona malipo yangu ya mwezi mitatu ijayo yanaweza kaniletea matatizo, kwa hiyo mwanze kuongea mapema, kumfanya kazi vizuri na taasisi za fedha. So planning nimejifunza inasaidia sana. Ukienda pale na plani, kwanza nikienda kusupervise my business ambayo iko many miles away, naenda kuangalia nini, nafanya nini, na, you know. Lakini kingine ni utafiti. Na utafiti hapa sio ile ya kutumia miela mingi. Ah, wewe mwenyewe tu ni utafiti wenzangu in the similar business wanafanya nini. Kitu unaweza ikatokea changamoto kubwa, lakini ukimconsult yule ambaye anafanya more or less similar business, na unajua Tanzania tunavyopenda kuigana. Kwa hivyo wengi tu wanafanya similar businesses, ukiconsult kumbe kwa sababu nimegundua usipo consult wafanyakazi wako wanakuendesha, yani wanakuambia mambo, lakini ukienda kwa wengine unasema ala, kumbe wanafaa. Kwa hivyo hiyo mimi nimeona kama inanisaidia. La tatu na la mwisho for now ni perseverance, yani hata pale ambapo unakumbana na magumu, changamoto ngumu, yani unasema hapa mtatoka, lakini sasa huwezi kutoka. Me at some point there was a time I felt like maybe I should get out of this business. Lakini you can't get out because what? You have invested a lot. You have invested a lot of money. All your energy, you know, everything. So how do you get out of the business? You are stuck with your business. So me, I'm stuck with my business. Njia ya mafanikio sio lele mama. Unatakiwa kujitoa uwezo wako wote, maarifa, ili kufika malengo yako. Usiogope fail, usiogope frustration, usiogope mistake. Usiogope. Ukiona mfanyabiashara amekaa kwenye kigenge, au na wewe ukawa mmoja wapo umemuona fulani yani kafilisika kabisa, wewe hujakuwa bado katika biashara. Ukikua hutasubutu kutoa hilo neno kumwambia mtu, kwa sababu biashara unakwenda unaanguka, unanyanyuka tena, unajipanga, unaanguka, unanyanyuka, unajipanga, unaanguka. Mara ya tatu ikifika sasa wewe unakaza mwendo. Ukubali tu kushindana na changamoto. Ni nyingi, narudia tena, ni nyingi. Ukubali kushindana na changamoto. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kujenga uwezo kwa wanawake wajasiriamali. Kwenye maeneo makubwa kijasiriamali, wawe na jasiriamali madhubuti, lakini wajenge pia uwezo wa kumanage biashara zao. Wanaposema kumanage biashara zao inagusa pande mbalimbali. Utaangalia masuala ya kihasibu, masuala ya utunzaji wa fedha, masuala ya kuweza kutunza mikopo na ulipaji wa mikopo. Kwa ujumla, Shule Kuu ya Biashara ama kwa jina lingine tunasema UDBS, hii tunatoa mafunzo haya kuhakikisha kwamba
wanawake hawa biashara zao zinakuwa, sababu changamoto imekuwa ni ya muda mrefu. Wanawake wanaanzisha biashara kila siku lakini haziendelei, na kama zikiendelea hazikui. Kwa hiyo sisi tuna kama shule kuu ya biashara tuna jukumu hilo la msingi kabisa kuhakikisha uchumi wa wanawake kwenye biashara unakuwa. Wanawake TV.